jambo la muhimu zaidi ya ile ingine yote ni kuhakikisha ya kwamba tunapanga ajira ya vijana wetu. Tuko na vijana 1,500,000 Kenya hawana kazi. Wanaongezeka kutoka shuleni, kutoka college, kutoka university kila mwaka, vijana 1,800 wanaongezeka kila mwaka. Na tusipopanga mambo ya hawa vijana watapotea. Ni kweli ama si kweli? Wale vijana wanaangaishwa na pombe, wale vijana wanaangaishwa na uhalifu, wale vijana wanaangaishwa na madawa, ni vijana wa taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema kama serikali lazima tuwe na mpango maalum. We must have a deliberate, intentional, practical plan on how to create opportunities for the young people of our country. Na ndio mmesikia nimesema tuko na mpango ya housing ambayo tunataka kujenga nyumba 1,200 kila mwaka ndio tupate ajira ya vijana 1,000,000 kila mwaka. Si mnataka vijana wetu wapate ajira jameni? Si lazima tuwe na mpango. Tuko na mpango ya housing. Tuko na mpango ya kutumia housing kuzalisha ajira ya hawa vijana. Tuko na mpango ya ICT, 25,000 ICT hotspots. Every ward will have an ICT hub. Kwa sababu tuko na kazi nyingi kwa sekta ya digitali ili vijana wetu wapate ajira. Na ajira watu wa Meru na wa Kenya haiwezi kupatikana kama hatuna mpango. We must have a plan. Na ndio sababu tuko na housing, tuko na ICT, tuko na export of labor, na tuko na mambo yetu ya agro processing, value addition, manufacturing, ndio vijana wetu wapate ajira. Mnataka tupange vijana wetu wapate ajira ama waendelee kuhangaika barabarani? Si tuwapangie jameni? Ndio hiyo kazi mimi nataka tupange.